Baadhi ya wanafunzi kutoka familia maskini kaunti ya Kilifi waliokamilisha masomo yao ya msingi sasa wanaiomba serikali sawia na wafadhili kuwawezesha kujiunga na shule za upili. Haya yanajiri baada ya baadhi yao kukosa nafasi katika ufadhili wa masomo kutoka kwa serikali kuu ile ya kaunti pamoja na zile za mashirika. Isa Ali ni mmoja wa wanafunzi hao ambao wamesalia nyumbani wasijue hatima yao. Gaspar Safari, mwanafunzi aliyepata alama 348, anaendelea kuwa na wasiwasi kuhusu uwezo wake wa kujiunga na shule ya upili. Safari amejiunga na biashara ya kuuza njugu karanga mjini ili kutafuta hela za kujisaidia. Na Elizabeth Dama amejitosa katika shughuli za kushona viatu ikiwa na malengo ya kujipiga jeki katika ufadhili wa masomo yake. Tiwa shule ya St. Mary's Ukwala High School. Lakini wasasi wangu hawawezi kamudu kiasi cha kulipa school fees. Nilitoa katika shule ya Barazani Girls inapatikana huko Machakos, lakini mzazi wangu hawezi kumudu kulipa hiyo karo. Kazi zake zenye huwa anafanya kazi za kushona pea ama kazi ya kibandani, na hatuwezi kupata pesa za kunipeleka huko, maana hata tikiti yenyewe ni 5,000 kwa kuenda, alafu ndo pesa hakuna. Mmoja ni Gaspari, yuko amemaliza class 8 anataka kwenda form 1, lakini hatuna uwezo wa kumpeleka secondary kule alikopata. Amepata shule ya mbali na hatuna uwezo wa kumpeleka huko, wacha huko hata kama ni hapa.